mfumo wa SNR ambao unasaidia katika wananchi wetu kutoa malalamiko mbalimbali. Imesaidia sana kwa sababu imekuwa ni njia rahisi na wala haonekani yenye usiri. Kwa hiyo inamfanya anakuwa huru kutoa matatizo na kero mbalimbali anazozipata, whether kwa kupitia taasisi zetu ambazo zimeshindwa kutatua kwa uzembe au na hali nyingine yoyote. Na hii imesaidia, changamoto nyingi zimeendelea kutatuliwa. Lakini kwenye hili wapo wasimamizi wa taasisi mbalimbali ambao wamepewa jukumu la kuangalia huu mfumo. Wengine wamekuwa wanachukulia poa sana hii kazi. Wanaiona kama vile haina umuhimu. Na kwenye kuonesha kwamba sisi tuko serious kwenye hili, tayari nimeshaandika barua kwa wakuu wa taasisi wa watumishi wawili ambao walikuwa wamezembea kwenye kufanyia kazi masuala yanayopelekwa kwenye taasisi zao, ili waweze kuwachukulia hatua. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine yote, na hatutavumilia mtu kuidharau na kero za wananchi zikaacha kushughulikiwa kwa sababu yeye tu anayesimamia ameamua kuwa mzembe.